Are you dating? Mbona hujakamilisha sentence yako? Nimekamilisha sentence yangu. Kuna watu wengi. Okay, kuna wasichana wengi hapo nje wanauliza. Mbosso ana mchumba. Ana mchumba, ameoa. Yaani relationship status yako ni gani? Mimi nilishakuwa kwenye mahusiano labda naweza kusema. Yeah. Nilishakuwa mahusiano. Naweza kusema niliwahi mapema sana kuingia kwenye mahusiano. Yeah. Sijajua huenda ni ujana ila nilikuwa mapema sana kuingia kwenye mahusiano. Nikapelekea. Nikapelekea paka hivi ninapozungumza kuambia na watoto wawili. Na watoto wawili na miaka wawili. Mimi na mtoto yuko Mombasa. Hey. Yeah. Anaitwa Jazz. Kwa ilishatokea ikapita kwa sababu nahisi tulishindwana na mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Ya ka move on na sasa hivi yuko na mtu wake na maisha yake. Na nakaribia kuolewa, nakumbuka last time tulikuwa tunawasiliana. Aliniambia wanafuatilia nini siku hii kwa ajili ya ndoa yao. So niko, naweza kusema niko naishi. Lakini siwezi nikasema sasa hivi niko kwenye mahusiano ambayo yako official. Niko tunajaribu kuangalia wapi naweza nika nisemsaini. Sitaki tena kufanya makosa. Yeah.